Tuliomba Mwenyezi Mungu atupee uhuru, na si Uhuru Kenyatta, ni uhuru wa freedom. Na Mwenyezi Mungu akatubariki, akatupea freedom. Sasa ile freedom wananchi wa Kirinyaga wanangoja ni hiyo freedom. Mzee Moya ambaye ni mkulima na mama wa Mbura wameongea freedom ya kurudisha heshima ya mwananchi wa kawaida na kurudisha pesa kwa mfuko yake. Na Mheshimiwa Rais, kama ulisikiza mzee wa Mbura, mzee Moya akiongea, hawa wananchi mahasla wako mbele sana. Walitaka kusikia mtu anaongea mambo yao yenye inawahusu. Na ndio wakati ameongea mambo ya fertilizer wanamshangilia. Akisema ukweli maji haikuwa imewafikia, sasa itawafikia, wananchi wanajua. Na sisi Mheshimiwa Rais tunataka kuahidi tutaendelea kama viongozi wa hapa Mlima Kenya kukuambia na kukufahamisha masuala ya mwananchi wa kawaida vile yalivyo bila kukudanganya. Karatibu wangu, Your Excellency, that the opening, official opening of the Badam today goes to address the question of food security and the hunger situation in our country. And we want to encourage you, Your Excellency, don't be dissuaded or discouraged by those who are attempting to incite Kenyans in Nairobi on the question of food prices. The solution to getting cheaper food is increasing productivity, and we will be able to increase productivity by moving away from rain-fed agriculture to irrigation, as you are doing here today.